Hello wapenzi wa Food Diaries TV. Leo tupike chapati tamu sana. Hapa natumia unga vikombe vitatu, kijiko kimoja cha chai cha chumvi pamoja na vijiko viwili vya chakula vya sukari. Unatapa utaweka kuendana na jinsi unavyopenda za sukari ama ziwe na chumvi nyingi. Changanya vizuri kabisa na hapa leo utatumia tui la nazi. Nimetumia takriban vikombe viwili na nusu, lakini ilikuwa zito sana kama mnaviona hapo. Kwa hiyo nafuata nitakuwa na dilute na niweka likiwa jepesi utachanganya vizuri na ukande unga wako mpaka uhakikishe kwamba umepata donge ambalo sio gumu wala sio laini. Na kwa resipi hii kwa sababu tunatumia nazi pamoja na siagi inabidi donge letu libaki likiwa linanata ili tuweze kutoa chapati ambazo ni nzuri na ni laini sana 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 sana. Basi utakanda hapo nditumia takriban dakika kama kumi mpaka kumi na tano hivi na kama utaweza kukanda kwenye bakuli kama mimi ni ruksa kabisa kutafuta sehemu yenye kama meza safisha vizuri alafu uta

basi kama hivyo utakata madonge yako alafu watu wanayofuata uta, utaenda kusukuma ama kunyongorota kama hivi upate uh, umbole la duara na utaweka pembeni na utafanya hivyo kwa madonge yote kabisa na uhakikishe kwamba umeyaweka sehemu na umeyapa nafasi na utafunika tena takriban dakika tano mpaka saba hivi kabla ujaenda kwenda kusukuma ili tuweze kupaka mafuta na kutengeneza shape ya coil na kwenye hii recipe ya leo special kabisa na kuonesha aina nne za kutengeneza layers kwenye chapati. Aina ya kwanza ndo kama hii hapa utakisukuma donge lako na hapa utastafute shape. Sukuma tu mpaka uone uh, mpata chapati ambayo ni nyembamba na sio nzito sana na unavyosukuma kisha unasukuma pia sehemu za pembeni. Utapakaza mafuta takriban kijiko kimoja cha chakula alafu pakaza vizuri kabisa mpaka yaenee kwenye chapati yote. Na hii hapa ni ile ambayo kila mtu ameizoea na hapa kama utaangalia recipe zilizopita hapa ndio uh, tekniki ambayo nimeitumia sana kwa muda mrefu uta, uh, nyu, uta, utazungusha kama hivyo, kama hivyo hapo ukishapata shape ya coil tayari utaweka pembeni na hii ni njia simple sana rahisi sana kwa mtu ambaye anajifunza Hatu ya pili ndo unakunja kama unakunja kwa ndani afu unakuwa unageuza unakunja tena unatengeneza kama marinda. And then baada ya hapo yataonekana kama hivyo na utakuwa kama unavuta ili kuipa urefu wakati unakunja isi haribike. Baada ya hapo utakunja tu kama kawaida kutafuta shape tena ya coil lakini hapa itakuwa na coil lakini inakuwa kama ina marinda mengi mengi hivi. Taka pembeni, alafu ya tatu utakuwa una kata kama hivyo alafu utakusanya vizuri kile ulichokikata baada ya hapo pia utakuwa kama una nyoosha vizuri alafu uta ikunja na hii tekniki inatumika sana kwenye chapati za kihindi nyingi sana wanatumia tekniki hii hapa ya kukata wao wanazita lacha ama paratha baada ya hapo ya nne ni ile ambayo kila mtu pia ameizoea lakini mimi pia sijaizoea sana lakini pia ni nzuri na inatoa layers tu

umeiva vizuri ama umeanza kupata kama virangi rangi kidogo kwa mbali na baada ya hapo kama chapati yako umeisukuma vizuri umepakaza mafuta vizuri hapa tutaanza kuonyesha dalili kwamba itakuwa laini unaona kama ninavyofanya hapo inaonekana kabisa hapa chapati itakuwa laini sio ngumu utageuza upande wa pili acha ipekeke vizuri alafu baada ya hapo utakuwa kama unazungusha na kijiko ama wengine wakatumia kitambaa kisafi ama tishu na ukaweka mafuta takriban kijiko kimoja tuzungusha taratibu mpaka upate ile rangi ambayo ni ya golden brown pande zote na unaweza kutumia tekniki ya kukunja kama hivyo utapata rangi nzuri sana ya udhurungi kwenye chapati zako na zitakuwa zinavutia sana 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 kama hivyo akikisha hivyo vizuri akikisha umepika pande zote zimeiva vizuri kama mnavyoona tayari ni na utatoa ya pili pia utaendelea kuchoma kwa staili ile ile nakumbuka hapa ni mikunjo minne na kwa hiyo kila chapati tatoka ya staili yake na hata kama utakuwa unakuja kuikata chapati utakuwa unaona kabisa kwamba kila mkunjo unakuwa unatoa chapati ambayo ni ya utofauti kidogo basi utaendelea kuzikanga chapati zako kama hivyo na ukishaivisha upande mmoja kama kawaida utaweka mafuta na mimi napenda sana kutumia mafuta kijiko kimoja tu cha chakula usizidishe kwa sababu chapati zako zitakuwa zina mafuta mafuta wakati wa kula basi kama hivyo tumia kijiko tumia tishu ama kitamba kisafi alafu utakuwa una geuza geuza kama hivyo kunja katikati na hapo tayari umepata rangi ambayo ni nzuri kabisa

na kisw tukaunganisha na hii style wengi wanafanya hivi ni wahindi na kuna picha ambayo instagram kwa mtu akaniambia kwa nini chapati zako zimetokezea hivyo ndio hii hapa nilotumia ni unakuwa kama unaipigapiga baada ya kuiva itakuonesha imetoa layers kama hivyo na ikisha poa ndo inakuwa inapendeza zaidi Bye besties.